vijana nchini wamefufua vuguvugu jipya la kizazi ambalo linaakisi matukio ya Julai 7 mwaka 1990 ili kukabiliana na siasa za sasa, kuendeleza urithi wa wanaharakati na kutafuta haki za kidemokrasia. Mamia ya vijana walijitokeza katika uwanja wa Uhuru Park kuomboleza wanarika ambao walipoteza maisha katika maandamano yaliyoandaliwa. Hii ikiwa ni kama njia ya kukumbuka siku hii muhimu. Tazama. Ni Mudhoni Ndonga, Sarabi Band, Gravity Band na wengine wengi. Wanaharakati ya uombolezaji walibeba misalaba iliyoandikwa majina ya walioaga na kuyaweka katika bustani hiyo. Sabasaba ya mwaka huu ilikuwa ya kipekee, kwani wanarika walijiburudisha kama njia ya kuomboleza wenzao waliopoteza maisha katika vita dhidi ya serikali tawala. Aidha, Ijumaa Rais William Ruto alizungumza na wanarika kupitia mtandao wa X, ambapo alisikiza mapendekezo yao. Swala tata aidha limesemekana ni kuwatambulisha maafisa waliotumia nguvu kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wakifanya maandamano ya amani. Majina ya walioaga yamechapishwa katika mitandao ya kijamii, wengine wakionekana kuvaa mavazi yaliyoandikwa majina ya walioaga katika vuguvugu zilizoshuhudiwa nchini. Aidha, kulingana na Rais Ruto, mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuwa familia za walioathirika zinapokea msaada kutoka kwa serikali, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanyika kuhusiana na mauaji hayo. Msimamo wa narika dhidi ya serikali unaendelea kuzua maswali, hasa iwapo atamsamehe Rais Ruto kwa kile walichokitaja kama kuwaachilia, wengi wakitaja ukosefu wa ajira kama sababu kuu ya tofauti hizo. Hali ya usalama iliweza kuimarishwa katika uwanja huo ambao ulifurika mamia ya wanarika waliokuwa wamevaa mavazi yaliyochorwa bendera ya Kenya au walioaga dunia wengine.